Kama tunavyojua penzi la bibie Nandy pamoja na Billnass limekuwa likipamba moto siku baada ya siku. Na moja kati ya video ambayo Billnass aliposti kupitia Instagram yake ni akiwa gym anafanya mazoezi. Na moja kati ya comment ambayo ilinyanyua mashabiki wengi ni pale official Nandy alipoenda kucomment kwenye page ya Billnass katika ile posti ambayo Billnass anafanya mazoezi na kuandika, kwa hiyo mume wangu hicho kitambi ni mikono yangu hapa nyumbani au ni makange ya shishifudi, akaeka kiulizo, vile vile akaeka emoji za kucheka afu akamtag Billnass. Billnass alivyokuja kujibu akaandika kwamba haya ni matokeo ya pishi lako mke wangu na kipenzi cha roho yangu. Akaandika pale official Shilole nikiendaga kwake naagiza Serengeti tu pale, hamna kingine. Kwa hiyo Billnass alimjibu Nandy kwamba yeye akiendaga kwa Shish Food au kwa Shilole uaga anaenda kuagiza Serengeti tu au bia tu, sio kufuata chakula. Na watu wengi wakajiuliza, je, kwani Billnass na Shilole au Shishi wana ukaribu gani hadi kufikia Nandy kwenda kucomment kwamba Billnass anaendaga kwa Shilole kufuata chakula au anaendaga Shish Food au kushiba kwake au kitambi chake ni matokeo ya Shish Food. Kiukweli Billnass pamoja na Shilole au Shishi ni marafiki wa muda mrefu sana na wamekuwa ni watu ambao wanasaidiana katika kazi za mziki. Na vile vile uwaga muda mwingi Billnass anapendelea kwenda Shish Food ili kupata chakula au kwenda kula. Kwa hiyo Nandy aliandika kama masiala na vile vile aliandika kama kumtania Billnass, japo commenters wengi walikuwa nadhani kwamba Billnass na pamoja na Shilole wana mapenzi ambayo yamejificha au ni watu ambao wana mapenzi. Ila tukumbuke sio mara ya kwanza au mara ya pili Nandy kumtania Billnass katika comment section. Imekuwa ni kitu ambacho kinazuka mara nyingi na kinazuka kwa wingi sana. Mimi nafahamika kama Cruz Mastori na nimeamua nipite na moja kati ya story ambayo imeongelewa zaidi kuhusu Nandy pamoja na Billnass.